Baba, sifika yoni sewo, kota abili onzo kutuwa. Ah, aneno. Wana wana, panzi kwa onzo utapia tu, badabada kukawishi, check, check, yoro. Panzi kwa kwayo. Kwa kumia name, watu kama tu. Kwa kutu sabu na wana sende kwa kwayo. Kumo, machine ni hapa. Kumo, iko kwenye wakati wake. Hey, mwaka! Mambo sikai. Mwana, mwana! Mambo ni hai. Ah, ah! Tuli! Sara tibu! Mwana, mwana, ha? Yanani, you want to? I'm not going to be able to do it. Subscribe kisha bonyeza kengele. Asante.